Welcome to Gospel Outreach Kairote, where we reach you with the message of Christ and Him crucified. We have a YouTube channel where there are powerful sermons that will lift you and elevate you to another level. Places at the top. You are able to be the promise of. You can subscribe, you can share, you can comment again. God bless you. Amen. Let's not sit down. We cannot sit down before we see the servant of the Lord. This morning we are blessed of the Lord. I want to welcome to the pulpit our dear brother Martin Kuria. Let's clap to Jesus as he comes to minister. God bless you so much. Amen. Amen. Thank you so much, ma'am. God bless you so much. Amen. You may be seated. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niseme nimeokoka. Nafurahia Mwenyezi Mungu mchana wa leo kwa sababu ya wokovu wake juu ya maisha yangu. Nina furaha pia kwa sababu ya kupewa hii fursa ili niweze kushiriki nanyi neno la Mungu, na ninajua kwamba Bwana ataweza kutuhudumia siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni vyema kumtumikia Mungu nyakati zote, iwe majira ya baridi, iwe majira ya wakati wa joto. Ni vyema kumtumikia Mungu nyakati zote, maana huyu Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu aliye juu ya majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema kufurahia Bwana katika majira yote,
na pia kumtumikia. Naomba tuende katika Biblia zetu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro na sura ya 2, tusome aya ya 9 hadi 12. Ndio litakuwa andiko letu kuu, lakini tutaweza kusoma maandiko mengine baadaye. Leo tutaongea ujumbe kuhusu being a living testimony, ama kuwa ushuhuda ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushuhuda ni jambo ambalo linapiga muhuri ama kudhibitisha lile ambalo mtu husema yeye, lile ambalo mtu hukiri ndio, ama pia kuelezea maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema tujue kama Wakristo, Mungu ametuita na mwito wa kumwakilisha. Ufalme ambao tunawakilisha ni ufalme wa mbingu. Mungu tunaye mshuhudia, Mungu ambaye ametuokoa. Inatupasa kama watu wake tumwakilishe kwa njia iliyo njema ama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ama kwa mfano awe ni balozi ambaye anatumwa katika nchi fulani ili akaiwakilishe nchi yake, anatumwa huko tu kwa lengo ama kusudi moja, aweze kutangaza ama kuiwakilisha nchi yake kwa njia inayofaa. Awe ni mtu ambaye atanena mambo yatakayoweza kuleta manufaa kwa ajili ya ile nchi yake. Nasi ni vyema tutambue kama Wakristo, sisi ni mabalozi wa ufalme wa mbingu. Tumeitwa ili tumwakilishe Mungu wetu katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni vyema matendo yetu, mambo ambayo tunayafanya, yamwakilishe Mungu kwa njia inayoyafaa. Bwana Yesu asifiwe. Our lifestyle na lolote ambalo tunalifanya, tabia zetu, maadili yetu, vile tunavyotangamana na watu, yote tunafaa yawe ni ushuhuda ulio na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ili katika yote Mungu aweze kujitwalia utukufu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusome kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, basi ninyi ni ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kusitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, siepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasikizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hicho kifungu cha maandiko ambacho tumekisoma, kuna mambo ambayo yamejitokeza hapo ambayo nataka tuyaone. Neno la Mungu limeanza kusema kwamba ninyi ni mzao mteule. Hivyo ni kumaanisha Mungu ametuteua ama ametuchagua sisi tulio watu wake.
Na Biblia inasema ya kwamba sisi sio wetu wenyewe, ni kwa sababu tulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ndivyo Bwana anasema hivyo basi mtukuzeni Bwana pia kupitia miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu sio yetu wenyewe, na maisha yetu sio pia yetu yenyewe, ni kwa sababu tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Na kwa sababu sasa hatuishi kwa ajili yetu, ni kwa sababu Mungu ametumiliki sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ametuchagua katikati ya watu wengi. Hivyo yale yote ambayo yafaa tuyafanye, malengo yetu na makusudio yetu, inafaa tuyafanye kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yeye ambaye alituchagua na akatuteua katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatukuwa tumeokoka, tulikuwa huru kutenda lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatukuwa tumeokoka, tulikuwa huru kusema lolote. Maana kule ulimwenguni watu wanasema they are free citizens in a free state. Lakini Mkristo hana ule uhuru wa kufanya yote na kutenda yote. Demokrasia haiko katika ufalme wa Mungu. Demokrasia huwa katika system ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta demokrasia, usitafute katika wokovu. Na ndiposa maandiko mahali fulani imesema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba mambo yote yameruhusiwa, lakini sio mambo yote yana faida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. That everything is permissible, but not everything is beneficial. Yaani mambo yote yamekubaliwa ufanye, lakini sio mambo yote yana faida. Haleluya. Na hivyo ni vyema Mkristo ajue amewekwa katika ufalme ulio na mipaka ya kutangamana na watu kwa njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ya jinsi ambavyo unafaa usemesane na watu, jinsi ambavyo unafaa ujibebe ukiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jinsi unavyojibeba, jinsi ambavyo unatekeleza mambo mengine, yafaa uifanya ukiwa unajua ya kwamba macho ya wengi yanakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kutokana na wewe tangia ulivyosema umeokoka, watu wengi wakali wanakuangalia ili waone kama unalolisema ni ushuhuda kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Biblia inasema mtakaseni Bwana Mungu katika mioyo yenu, tena uwe tayari kutoa hesabu juu ya tumaini ambalo mko nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tujue ya kwamba waweza ukaulizwa uwajibikie wokovu na tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. You have to account of the hope that you speak of or profess of. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni vyema tujue ya kwamba wakati hatutakuwa tayari kuweza kuelezea ama kutoa hesabu juu ya tumaini ambalo tunaliungama, tutakuwa vikwazo kwa watu ambao wangalitamani kuja katika ufalme huu. Tukaweza tukawa vikwazo kwa wale ambao watu wanakuwa wakitutazama ili waweze kujua kama tuko serious na wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumekubaliana kama vile neno limesema, we are a chosen generation. Kwa hivyo tumeitwa kwa kusudi fulani, tumeteuliwa kwa lengo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya hapo 9 pia ya kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme. Amen. Haleluya.
kifalme. Tumeitwa ili tuweze kutoa dhabihu. Kazi ya kuhani ni kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuitwa tumtolee Mungu wetu dhabihu katika ufalme huu wake. Haleluya. Na ni vyema tujue sio dhabihu za aina yoyote hii. Amen. Haleluya. Hatutoi tu dhabihu zozote zile. Tumeitwa tutoe dhabihu za kifalme. Sure. Haleluya. Dhabihu ambazo zitaweza kumpendeza Mungu wetu. Amen. Dhabihu ambazo zitamtukuza Mungu. Dhabihu ambazo zitaweza kupokelewa na Mungu. Haleluya. Amen. Na hivyo tujue ya kwamba kuhani kuna ile njia anayojibeba. Haleluya. Amen. Na kuhani hajishaganyi. Sure. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyakati za kale mahali palikuwa panaitwa patakatifu pa watakatifu hapakuwa pakiingiwa na mtu yeyote yule. Mtu akienda katika mahali patakatifu, anaingia katika mahali pa kutolea Mungu dhabihu akiwa anajitia unajisi. Wengine walikuwa wanakufia pale, na ilikuwa ni desturi kwamba yeyote ambaye angeenda kumtolea Mungu dhabihu lazima angefungiwa kengele katika anko yake, ili akienenda na kengele ikose kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Wakalidhania, na alikuwa pia anafungwa kamba, ili hiyo nyororo akivia huko, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa angeweza kuingia pale. Sasa angefutwa na enende akazikwa. Lakini siku za leo watu wamemzoea Mungu na wako na msaha kabisa. Wanaingia nyumbani mwa Mungu na wanaweza wakawa katika hali yoyote hii. Hawajali hali za mioyo yao. Waweza wakawa siku 6 chochote kile, lakini siku ya Jumapili wanaingia katika nyumba ya Bwana pasipo kujali hali yao. Lakini nataka niseme tu kuna dada, Mungu hajabadilisha. No have he lowered the degree of the standard of his word. The same God who says he is holy and be you holy for I am holy has not changed his word. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inafaa Mungu tumshukuru na tumpe heshima zinazostahili jina lake. Tunafaa tumtumikie Mungu katika hofu. Biblia inasema ufanyieni wokovu wenu kazi katika hofu na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyumba gani au institution gani haina sheria? Haleluya. Amen. Biblia katika kitabu cha Malaki inasema ya kwamba, je, iwapo baba zenu mnawapa heshima, heshima yangu mimi kama baba yenu iko wapi? Nimewahi kuona tabia sababu hata wakiingia kwa nyumba watoto hawafanyi makelele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kwa sababu baba wa nyumba ameingia, na hata kama kutaongelewa ama kutaongewa, kuna lugha hawezi ikasemwa baba akiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wakati mwingine wa Kristo wamekosea, tunamkosea baba wetu wa mbinguni heshima zake. Haleluya. Nyakati za leo sio jambo gumu mtu kushati ibada inapoendelea. Nataka kukubalia ni kwamba tumebarikiwa na siku siko na Biblia na hizo Biblia tumesikubalia katika kanisa. But times people may shout even in the midst of the service. Yes. Blessed be the name of the Lord. Lakini institution zingine watu wanaenda huko na wanajibeba na hadhi kubwa sana. Haleluya. Naomba Mungu atusaidie sisi kama watu wake tujue sisi ni makuhani. Tukija katika mbele zake kutoa dhabihu zetu, tuende pale katika hali ya heshima na kutetemeka. Tukijua hizi dhabihu tunamtolea Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakuwa hata selective, hatuimbi nyimbo zozote zile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema hata unapoelekea na maneno yako na usemi wako na wimbo wako kumwelekea mfalme wa ufalme, mtaje kwa majina yaliyo na
zilizo na heshima, ni kwa sababu anafaa utukufu wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanapoelekea mbele za mfalme, waelekea hapo kwa njia ya heshima. Sio kila watu wanaokubaliwa hata kwenda mbele ya mfalme wa dunia. Kama huyo mtu hataweza kujiwakilisha vyema, hataweza kuruhusiwa kupita hata lango. Wakristo na tuwe tujue ya kwamba Mungu wetu anastahili heshima zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tujibebe kwa njia ya heshima tunapokuja uweponi mwa Mungu. Wakati wa sifa, wakati wa kumtolea Bwana ibada zetu, ni vyema tujue huo ni wakati wa muhimu sana. Na ni vyema tujue we are a loyal priesthood. Hallelujah. Na ni vyema tusidi kujua huyu mfalme na anahitaji dhabihu kutoka kwa makuhani wake. Na kila mmoja ambaye ameokoka, jua wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani sio reverend wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua tunaposema kuhani sasa watu watasema ni pastor tu. Sisi sio makuhani. Kila mmoja wetu ni kuhani mbele za Bwana. Na kila mmoja tunapokuja kutoa dhabihu zetu, lazima tutoe dhabihu za watu walio na hekima, ili tumpatie Bwana utukufu wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi ni taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni taifa takatifu. Na ni lazima tusidi kupenda utakatifu wa Bwana. Haleluya. Utakatifu ni requirement kwetu kama watu wa Mungu. Hivyo hatuwezi tukakaa na kujishanganya na mambo yatakayotufanya tujishanganye na tujitie unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea na kusema sisi ni watu wa milki yake Mungu. Haleluya. Wakati neno linasema ni milki, ni kumaanisha we have been possessed of God. So we are not of our own. Haleluya. Na hivyo ni lazima tumruhusu yule ambaye ametumiliki atuelekeze, atuongoze, na ili tutimize malengo yake na ule mwito ambayo Bwana ametuita nao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ili muweze kutangaza fadhili za yule aliyewaita. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alituita ni tuweze kutangaza sifa zake, tuweze kutangazia ulimwengu juu ya fadhili za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa hivyo tunafaa tujue sisi ni milki ya Mungu, na hivyo tutamwakilisha Mungu kwa njia iliyo nzuri. We are going to compose and to display the goodness of our Lord to the world outside there. Bwana Yesu asifiwe. Verse 10 the Bible says that time past you are not a people. Hapo mbeleni hamkuwa watu, hamkuwa mmepokea rehema, lakini sasa mmepokea rehema. Haleluya. Na hivyo nataka nikutie nguvu, ndugu na dada yangu, hapo mbeleni hatukuwa na maana wakati hatukuwa na Mungu. Lakini tulipookoka tulipata kibali mbele za Bwana. Haleluya. Hatukuwa na kesho, lakini kupitia Mungu tukapata kesho. Hatukuwa na mwelekeo, lakini tulipompokea Mungu tukapata mwelekeo. Hatukuwa na mbele wala nyuma, lakini tulipompokea Mungu tukapata mwelekeo. Tunajua tunakoelekea na tunajua hatima yetu ni mbinguni, nchi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunajua mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye ameitwa na Mungu ana hatima kuu katika Bwana. Haleluya. Na ndiposa nataka nikutie nguvu. There is no one who is a nobody in the house of God. Kila mmoja ana maana. Kila mmoja ni mtu wa kuheshimika. Na kila mmoja ako na value katika ufalme, katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo usiwahi kujidunisha wala kujidharau. Wewe ni mtu wa maana. Neno la Mungu linasema once we were not a people, but now we are a people. Haleluya. Wakati huo hatukuwa na maana, lakini kupitia Yesu Kristo neno sivile. Lakini tulipokuja katika Mungu
about to glorify him. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika aya ya 11, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, siepukeni tamaa za mwili, simpiganazo na roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama wapitaji na wasafiri. Wapitaji ama you are a sojourner, you are a pilgrim. Hivyo ni kumaanisha hapa duniani sio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwetu ni mbinguni, lakini sisi ni wapitaji na ni wasafiri. Na ni vyema tujue ya kwamba ni vyema tukae tukijiandaa, maana hatima yetu ni mbinguni. Tuishi tukijua kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema tujue ya kwamba tumeitwa na citizen yetu ni kule mbinguni. Na Biblia inasema siepukeni tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kumaanisha inafaa tujitenganishe na lolote lile ambalo litadhuru na kutia unajisi Ukristo ama imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Christians, we ought to have a controlled appetite. Amen. Hallelujah. Amen. Hatuli chochote. Amen. Hatujifiki chochote. Hatusemi lolote. Glory. Na hatuingiani na watu wa aina yoyote. There are parameters in Christianity. It is always good to assess yourself even when you interact with the people. Na ujiulize, how far is too far? Ndio nitaingiana na watu kwa merry-go-round, lakini ni kipi kinaweza kunifanya niseme ndio niko kwa hiki go-round ama kupata, lakini kufikia hapa sitatangamana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema ujihadhari. Ni jihadhari pia nani tujue ya kwamba kuna mipaka tumewekewa, na ni lazima tujihadhari na tujiepushe na mambo ambayo yanaweza kuharibu ushuhuda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumeitwa na wokovu lazima tuulinde pia kwa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwakilishe Mungu kwa njia itakayomletea heshima. Mungu ambaye ametuita ni Mungu ambaye ni Mungu mtakatifu. Jibebe kwa njia ambayo haitaleta shaka. Ama Ukristo na wokovu wako utawekwa swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema jiepusheni na tamaa za mwili. Separate yourself from every engagement that might defile your testimony. Amen. Blessed be the name of the Lord. Mungu na akusaidie na sidi kunisaidie. Na hata kwa Facebook kuna watu utalike na kuna watu utatoa. Hallelujah. Not everybody you are going to welcome into your Facebook or to those accounts. If you are not adding value to your Christianity, Amen. just delete those people. Wote ambao haliongezi manufaa na jitenga nao. Lazima tujue ya kwamba tumeitwa ili tuwe na appetite, a controlled appetite. Lakini mtu akiwa hana controlled appetite, atakula kila kitu. Atakaribisha kila mawazo. Atakaribisha kila opinion. Atalike lolote linalopendwa na watu wa dunia. Na hilo jambo linakufanya uharibu Ukristo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua ya kwamba look for the people who can add value to you. Amen. Engage with the people who can build into your faith, because you have a future in God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And many are watching after you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo ni vyema tujijue ya kwamba Mkristo ni mfano wa mtu ambaye anaogelea katika mto akiogelea akielekea upande wa juu wakati mto unaelekea chini. Hallelujah. Let me put it to say Christians most of the times we find ourselves going against the current. Blessed be the name of the Lord. Reason being, we are opposing some things which
wao and to overcome it. We have to be like that swimmer, swimming upward as the world goes downstream. Blessed be the name of the Lord. Amen. We have to say no to so many things. Sure. Blessed be the name of the Lord. And I thank God because the Bible says that the grace of God that brings salvation has been revealed unto us all. And it helps us to say no to all that is ungodly. Amen. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu ametupa hiyo neema ya kusema la kwa mambo ambayo sio ya kiungu. Mungu ametupa uwezo wa kusimama na kushinda. Hata kama watu wanasema kwamba mwili uko ni moto, sio haujakuwa moto leo. Ulikuwepo hata zile nyakati za kale. Na watu walikuwa watakatifu na walimsimamia Mungu na wakashinda. Na neno la Mungu limetuahidi hautajaribiwa kuliko uwezo wako. So do never say that this one I would not make it. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible is saying in verse 12, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Amen. Hallelujah. Tujibebe vizuri. Tuwe na karakta na tabia zitakazoweza kutamaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwe na tabia za kuigwa. Tuwe na mambo ambayo yanaweza yakapigiwa upato. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mataifa. Njia ile rahisi sana ya kuhubiri ni jinsi ambavyo sisi hujibeba katikati ya watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That is the greatest tool of evangelism. Sure. Our lifestyle. Jinsi ambavyo tunajibeba. Jinsi ambavyo tunatangamana na watu. Hallelujah. Amen. Na Mungu anisaidie na akusaidie. Hallelujah. Amen. Let me read the statement in English. That the finish the statement nilikuwa nimesema that the Christian is truly an upstream swimmer in a downstream world. If there is to be any change in our society, it must begin in the lives of individuals who claim to know Christ. We have to be light and salt to the world. The world should be able to identify a Christian by the way he or she acts. A profession of faith is not enough. There must be a consistent Christ life to back it up. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani kukiri umeokoka haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kuungama kwako hakutoshi. Lazima kuwe na lile jambo litakaloweza kutia muhuri. Lile mambo ambayo unaungama. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yafuate mambo unayoyakiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo unayoyasema na yaambatane na unayoshuhudia. Haleluya. Amen. Ni lazima watu wa Mungu tujue kwamba tuna mwito mkuu. Lazima watu wa Mungu tujue yule ambaye ametuita anataka tumwakilishe vyema. Haleluya. Wewe ni mtu wa maana sana. So we cannot afford to be careless. We cannot afford to say like other people say that I don't care. We ought to care for one another. We ought to care for the world around us. We ought to care because of the people who have been watching us from afar. Lazima tuwe makini ili tusidi kujua ya kwamba kuna watu ambao tunawahubiria na kila siku wanatuadamu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuwe tayari kutoa hesabu ya tumaini tulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia hapo inamalizia kwa kusema ili iwapo huwasikizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujaribu. Haleluya. Unafaa tujibebe vizuri ili mahali watu wako na shaka na sisi, siku ya kujiliwa hiyo shaka itaondolewa. Haleluya. Wakati watu wanapotufuata siku, wiki, miezi na miaka mingi,
wakiangalia kama tusemalo ni kweli, kwamba kuna Mungu ambaye anaishi, kwamba kuna Mungu amebadilisha. Kama hayo mabadiliko watu wanataka kuona wakati tunaposema pale nimekuja kwa Yesu, kila watu wa ulimwengu huwa na kipimo chao. Hallelujah. The world has a standard. Ever since we got saved, they have been using those standards ili wapime kwamba aliyesema ameokoka amebadilishwa. Je, mabadiliko yanaonekana? Haleluya. Na ndiposa Biblia inasema kama watu kuna mabaya wangalisema kuhusu, wakiona kwamba umekuwa imara katika Yesu na hauna jambo ambalo wanaweza kulisema baya kukuhusu, hao watu kweli watakuja mwishowe kukiri, nimemgoja huyu ndugu niweze kuona kama aliyonisema ameokoka ama udani, na kwa hakika sasa nimeamini kwamba kuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kitabu wajua tukikosewa tulikuwa tunajipigania. Haleluya. Lakini sasa wakati mwingine watu wanatusema maneno na tunaenda zetu. Haleluya. Lakini najua lakini wakati mwingine watu ambao wakiruhusu mwili mtawale sana, watu wengine wanasema kwanza nitaweka Mungu chini, tukabiliane kisha nimchukue. Ukimweka chini hutampata. Haleluya. Ukiwa wewe ni mtu wa aina hiyo, hautampata ukimweka chini. Mungu haweki chini. Amen. Haleluya. Kwa hivyo usijipiganie. Haleluya. Usijipiganie kwa maneno. Kuna watu wengine wanajua maneno sana, lakini Wakristo hawafai kuwa watu wa hiyo maneno. Haleluya. Unafaa kwamba ili kama kuna lolote linaweza kusemwa baya kukuhusu, siku ya kujiliwa kwa watu waweze kuona kweli kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila muumini akiishi maisha mazuri anaweza kuashiria influence kwa the non-believers ili waweze kutubu na kumwamini Mungu. Na ndiposa tujue ya kwamba maisha yetu yanafaa yawe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wetu unafaa uwe ushuhuda. Ni vyema tuwe tunajiuliza, je, maisha ninayoyaishi, jinsi ninavyotangamana na watu, am I a sermon by my own self? Hallelujah. Uwe ushuhuda na uwe sermon. Hata unafaa uwe sermon yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe unapotembea barabarani unahubiri, watu wanaposikia kuhusu fulani wanasema ndio, huyo mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati hatukufuati ama kanisa halikai kifanya bora kwa washirika wake. Haleluya. Lakini wale watu ambao ni wajirani wako, hata wakati tukalikuja kufanya bora, ni vyema kwamba walio ndio majirani wako wakujue zaidi kuliko wakati watu wanaweza kuwa wakikufanya bora. Bwana Yesu asifiwe. Let your neighbors give your testimony. Blessed be the name of the Lord. Amen. Ni vyema ujue majirani, hata watu wa familia yenu wanaweza wakakutolea ushuhuda, na hao watu ni watu wa maana sana. Blessed be the name of the Lord. Amen. They can give a testimony whether you have been transformed. They can see transformation in you. Amen. Ever since you got saved. You got saved. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tuzidi kujua kwamba tumeitwa tuangaze. Neno la Mungu linasema katika Isaia 60 na aya ya kwanza, arise and shine, for the light, for the glory of God, for the light has come, and the glory of God has risen upon you. Yani tuinuke na tuangaze, ni kwa sababu nuru ya Bwana imetujia na utukufu wake umetufika. Ni kwa sababu dunia imegubikwa na giza kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa sababu sisi tukiangazia hiyo dunia ambayo kuko na giza, itaweza kutamani kuja katika nuru yake Bwana. Nataka tunapoenda kumalizia tusome katika kitabu, tusome andiko katika Isaia. Hili neno lilikuwa linanibariki na lilinijia kwa uzito sana. Hata nilifanya hima sana nijue hili andiko liko wapi. Isaia 51 verse 1. The Bible says, nisikilizeni nyinyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambao mlitolewa kwa kushibuliwa. But the Bible says, look unto the stone to the quarry from which you are healed, and to that pit, ilo shimo ulilochimbwa ukatolewa. Yaani ni kumaanisha huo mchanga wa hilo shimo hauwezi ukafanana na shimo lingine ambalo limetolewa mchanga kwingine. Kila shimo, kila mchanga utafanana na mahali umeshimbuliwa. Wewe ndugu na dada, kama wewe Yesu ndiye kwale kuu yako, lazima ufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usemi wetu, tabia zetu, kunyatanyata kwetu lazima kufanane na huyu Yesu. Na kila jengo ukiliona linafanana kulingana na aina ya mawe ambayo imeijenga. Haleluya. Na kwa hivyo lazima tujue Ukristo wetu, tabia zetu, na mjengo wa wokovu ambao tunazidi kukua ndani yake utalikana kutokana na mawe ambayo tunaijenga juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema, nyinyi mnaotenda haki, tafuteni ama muangalie kwale ama mwamba mliochibuliwa kutoka kwake. Mungu anisaidie na akusaidie. Tujue ya kwamba ni lazima tufanane na Yesu. Lazima tumuiga huyu Yesu. Tukijua Yesu Kristo ndiye njia kuu, na yeye ndiye mwamba imara. Yeye ndiye mwamba wa wokovu wetu. Hatujaitwa kufanana na vipimo vingine. Yesu Kristo ndiye standard yetu. Lazima tufanane na yeye ili tupendeze. Tumeitwa ili tudhihirishe ukuu wa Bwana. Tumeitwa ili tuashirie uhai kwa ulimwengu ambao hakuna tumaini. Tumeitwa ili usemi wetu uashirie baraka. Haleluya. Tumeitwa, na ni vyema tuwe tukijiuliza, kama Yesu angalifanya nini katika hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anisaidie na akusaidie, tunapozidi kuangalia mwamba ambapo tulishibuliwa kutoka kwake, na pia tunapoangalia shimo au tundu ambalo tulitolewa ndani yake. Tumeitwa ili tumwakilishe Mungu. Hatuna jukumu lingine huku duniani. Only Christ. Haleluya. Wacha wimbo wetu uwe ni Yesu. Kukiri kwetu na kuwe ni Yesu. Wacha tusidi kuwakilisha huu ufalme. Watu wanaweza kuona nyimbo nyingi, lakini natamani wimbo wetu, ndugu na dada, uwe ni Yesu. Hatujaitwa kwa kusudi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumwakilishe Mungu jinsi ilivyo. Mungu anisaidie na nijue ya kwamba huyu Yesu ni mwema, na anafaa awe wimbo wetu, awe hadithi yetu, awe ushuhuda wetu usiku na mchana. Mwimbaji akaimba na akasema, Yesu ni jina tamu, jina nililolipenda. Nataka tusidi kumuiga huyu Yesu. Tusidi tabia zetu, mienendo yetu isidi kumpendeza Bwana. Tukiwa na ushuhuda mzuri, Bwana atazidi kutukuzwa katikati ya mataifa. Tukizidi kuwa na ushuhuda mwema, watu watazidi kuwa kuvutiwa kuja katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tuna jukumu moja, kumwakilisha Mungu aliyetuita. Hatukuitwa kwa jambo lingine lolote, ila tu tusolee Mungu wetu sifa, tulete utukufu kwa jina lake, na tuwakilisha wa Mungu. I believe that message has been a blessing to you. Thank you for watching. You can subscribe,
you can like, you can share. If you are not born again, that is, you've not given your life to Jesus to be Lord and Savior in your life, you can make this simple prayer after me and it will change your life. From today, you can say, Lord Jesus, I come to you. I know that I'm a sinner. I'm not worthy before you. And today, I repent of my sins. I pray that you have mercy over my life. Wash me by the blood of Jesus. I give my heart to you. I give my life to you. And from today, I'm born again. Thank you, Father, because of receiving me. Thank you for writing my name in the book of life. From today, I'm a new creature. In Jesus' name, I pray and I believe. If you have made this prayer after me, the Lord has saved you. You are today a new creature. You are a child of God. You are born again. May the Lord bless you so much. If you happen to come from roundabout Kairode, you're most welcome to join us in gospel outreach. And if you happen to be coming from far, just look for a Bible-based church, a place where you go and fellowship with the believers and grow in the Spirit, and your life shall never be the same again. God bless you. Amen.